Asante, asante. Habari yako? Ah, safi. Kamo. Maraba safi? Ah, safi tu. Nani? Huyu ni mtoto wa dadangu. Ah. Eh, yani kwa maana mamangu mimi mzazi alipozaliwa akafuata huko, maana hiyo mimi hapa nipo kwa mama mdogo. Ah. Karibu paga. Asante na shukuru. Sasa bwana wewe, nataka niongee na wewe sasa kidogo kidogo. Sasa kidogo kidogo kwa subiri kwanza. Atakaoona. Asante. Mimi sigara kwanza. Mimi napumzika na mama kidogo hapo. Haya.